kumtumikia Mungu. Mimi niko na machungu hapa. Yaani Mkenya mwenzetu ametuacha kwa sababu ya binadamu ama mwanadamu asiyejali maisha ya watu. Kutosaini tu barua, Mkenya mwenzetu aende akatibiwe. President Uhuru Kenyatta, tunakuomba tuondolee hawa watu hapa. Tuondolee hawa watu wa embassy hapa. Utuletee watu wenye watajari, watu wenye wako na utu na ambao watashughulika na Wakenya. Jameni tunaumia hapa. Tunaumia. Mpaka lini tutazidi kuumia hivi? Tuko nchi ya mbali, tuko nchi ambayo kila mtu akisikia nyumbani huwa anaogopa sana. Tunaomba President Uhuru Kenyatta, tusaidie utuondolee hawa watu hapa. Kukataa kusaini barua mtu apelekwe hospitali. Mtu ako na hiyo uwezo, uko na nguvu ya kufanya hiyo kitu, lakini utaki kufanya kwa sababu ya ujeuri, utaki kufanya kwa sababu watu wanasema hivi na hivi na hivi. Wewe hiyo ndio kazi yako. Hiyo ndo kazi yako iliyokuleta hapa Saudi. Na kama tungekuwa hapa, sidhani kungekuwa na embassy. Sidhani ingekuwa hapa. Mbona ufanyie Mkenya mwenzako hivi? Mbona una utu? Wewe uko na familia. Mbona ufanyie mtu mwingine hivi? Kwa nini? Tuko na hasira sana. Tumekasirika. Na mimi mwenyewe roho yangu imeumia. Tumelia mpaka tumefika mwisho. Tafadhalini wa Kenya, mjitolee kwa wakati huu. Tupigane hii vita tukua pamoja mpaka tupate haki yetu. That's all. Kwa majina naitwa Naomi Njelia. Nilivolunteer kwa hii mission ya kuwa tukipeleka rehab, dada yetu rehab hospitalini, and I've been in the mission to work out mpaka tuone amepata usaidizi. Na personally venye niliona kuna karatasi inahitajika kutoka pale embassy, niliamua mwenyewe nitajipeleka pale embassy ili nione kama hiyo karatasi imepatikana. And when we went there to the embassy to reach out for the paper, hatukuwa handled like we are Kenyans or we can get any help from the embassy. Yule ambasada mwenye yuko pale hana utu kabisa, na nilishangaa kama ambasada mwenyewe anaweza kuwa akichapa wasichana ama mtu mwenye ameenda kutafuta usaidizi pale. Na matusi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa welcome yake, ilikuwa ni matusi. Hata hataki kujua ni wewe ni nani ama umeenda pale kufanya nini. I witnessed akitutupia mateke, kutuchapa na kutuliza sisi ni wa class gani, na kututreat venye atatuitia polisi and the powers that he has. Okay, fine, he has the powers to help the Kenyans, but not the powers to threaten us or to beat the Kenyans. Dada Rehab Njeri alienda kutafuta msaada kwa ubalozi wetu wa Kenya hapa nchini Saudi Arabia, na ubalozi ukampeleka hospitalini tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu. Walipomtoa kwa hospitali, walimuomba Mkenya mmoja kwenda kuketi naye nyumbani kwake. Na baada dada wetu kuzidiwa, ubalozi ulimwachia huyo dada huo mzigo. Na tumejaribu vile tunavyoweza, maana katika serikali ya Saudi Arabia walihitaji barua na uongozi wa kutoka kwa ubalozi, ambapo hatukupata hata kidogo. Dada Rehab amekufa kwa sababu ya vitu viwili tu: torture ya kutoka kwa embassy. Maana embassy Rehab ameenda pale kutafuta msaada wa kurudisha kwa hospitali, kwa mara nyingine wakimtupa nje. Na temperature yake kwa Saudi Arabia kwa saa hii, kusema ukweli, ni 45 degrees, na mtu anatupwa nje ya ubalozi na ni Mkenya, na akaachwa hapo. So Rehab ameyapoteza maisha yake kweli, lakini wacha hii iwe funzo kwa watu wengine. Tafadhali serikali, huyu dada hangepotea, angepoteza maisha yake, kwa sababu miezi mitatu COVID ikianza, huyu mama alikuwa tayari ashafanywa operation. COVID ikianza alikuwa tayari ashafanywa operation, hangeweza kurudi kwa hospitali. Lakini daktari akasema ya kwamba dada huyu apelekwe kwa hospitali ya kiserikali, na hiyo hospitali ya kiserikali alikuwa apelekwe na wale waliompeleka kwa hospitali ya kwanza, ambao ni ambulance, na huku walifuata channel ambayo inafaa kufuatwa na ubalozi wetu wa hapa Saudi Arabia. Lakini baada ya hapo tutaambulia patupu.
ambapo ni jana watu baada ya kukimbia na yeye, Mungu akatupa neema ya kuingia kwa ile hospitali. Na kumbe aliingia baada ya kuwa ameisha kabisa, amefika kiwango chake cha mwisho na akapoteza maisha yake asubuhi ya leo. Ni jambo la kuhuzunisha. Na watu wameketi tu kwa ofisi. Watu wameelekea kwa ofisi kwa muda mrefu kwa saa hii. Watu wameelekea kwa ofisi kwa kuomba tu ya kwamba ubalozi upige ambulance kama wao, ama wachukue ambulance ya embassy wampeleke dada huyu kwa hospitali, lakini hawakuweza.